Habari zenu. Tunapenda kuwakaribisha tena kuangalia tutorial nyingine kwa ajili ya kujifunza zaidi wenye ambao tayari wana wamechafanya ni ku mastering mambo photography. Sawa, na ambao bado pia itabidi waangalie imadi wajifunze. Pia kama tunafundisha kama kuna makosa tutafanya, tunaomba pia mtuambie. Leo tuko na Master RX lighter. Hii ni Master RX. Kama unaiona hapa, hii hapa ni taa. Mara nyingi sasa kwa ajili ya indoor. Kwa sababu hii haina betri ya kuchaji kwamba kwamba unaweza urechaji then ukatumia outdoor. Hapana, hii hapa kwa ajili ya indoor. Sasa leo tutakuja kuona jinsi inafanya kazi, tutaionyesha na naifungua hapa hii cover yake ya protector kwa ajili ya taa, then tuone ndani ilivyo. Naona ina balbu ya videography pia hii hata pia picha waweza ukatumia. Pia tunaona balbu ya flash hii hapa, na hii hapa ni reflector. Pia ina reflector nyingine hii hapa ya juu kwa ajili ya kuingia hapa. Sawa, hii ni Master RX lighter. Tutaona jinsi inavyo connect na inafanya kazi. Master RX yenyewe ina volti 196 na wati 100. Ukizidisha mwangaza huku utashangaa taa hizo unazi. Sasa tunaiwasha ili tuone ilivyo, sababu hapa tunaona ni switch ya kuweka waya wa umeme. Basani hapa off na hapa on, sehemu za kuongeza mwanga na kupunguza mwanga. Tunachomeka waya hapa ili tuiwashe tuone. Yasubiri tuweke na hii reflector yake kabisa ili na tuna lock kabisa hii hapo. Tunaiwasha, tunaona hapo kuna numbers na 3.4. sawa, na hapa ipo on. Pia kuna button ya kutesti ambayo ni hii hapa, na tunafanya majaribio tuione. Unaona uzuri wa hii, unaweza ukatumia bila shaka kwamba yenyewe ina sense kwamba ukiwa labda una external flash au internal flash kwenye kamera, ukipiga picha yenyewe hii ina sense pia na inafanya kazi kutokana na flash ambayo ipo karibu nayo. Tutaona jinsi yenyewe inafanya kazi, tutaona hapo. Sasa tunafanya sasa majaribio imadi uone jinsi inafanya kazi, kwa sababu tumesema hii haina haja ya wewe utumie trigger. Yenyewe ina sense kutokana na flash iliyopo karibu nayo. Tunafanya majaribio hapa, tuna test. Naona iko inafanya nini? Inafanya kazi kwa pamoja. Sawa eh? Akumbuke bila kwa nini? Trigger. Haya, tukisema tunatumia pia na trigger. Hii hapa tunajaribu kutumia na trigger ili tuone. Hiyo. Naona yenyewe ina tabu yote na inafanya kazi kama kawaida. Kwa leo napenda tuishie hapa. Natumaini tumepata elimu kuhusiana hii Master RX, na kama nilivyoahidi, tutakuja kusoma tena zaidi imadi tuelewe zaidi. Napenda kuwashukuru kwa kuangalia na kufuatilia tutorial zetu.
Tunaomba msisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Pia kama kutakuwa na swala la binafsi, tutaweka namba za simu chini pale mtaona. Asanteni sana.